Kicheche anakuja Kongo. Ningependa kwanza tuangalie vipande vipande vya kicheche. Mambo yake jinsi anavyokuwa alikuwa anafanya fanya. Nyonyi itukuyu chinena, chimelela chililo. Kokoteni mzoga ndani. Kachukueni maiti mnashangaa nini? Naitwa lamba lamba. Mbwa mimi. Naitwa kicheche walioba. Mganga kicheche. Vona akili timamu. Tumesha haribu kule mtaani, wamesha ambizana wote. Tukionekana tumeno yoyote, tutakufa. Sterlingi makochi nipe na nifahamu vizuri.